wacha ni kuzumie vizuri manze ucheki. Uni wave ya demathew. Karo. Cheki tu. Ai. Mtoto haga imesimama. Totola, toto, I see. Nye hapa demathew alikuwa ameangukia siati nini. Mtoto ana stress manze. Mi hata staki kubonga. Taka behind the kameje, ucheki tu manze mtoto wakinegua. Toto manze, haka imesimama, unasemanga ya akothe, siju unasemanga ya nani, itajimajirani manze, muka mukembe, bonge, bonge. Cheki chero, hips manze, mtoto nakwambia. Alikuwa ameumbwa manze akaumbika, noma zaidi ya noma. Alafu don't forget, this is Bashment TV, hatuigi hatuibi tumezariwa hivi. Yeah, gonga yo subscribe manze una subscribe. Alafu, sisi hata tutabonga tena. Karo, take it your way. Adios. Your stories and Gumbaka the whole night. Oh, bloggers are quite happy now and be a person alone and angry. Thank you.
Yani nimaliza machunga niwaambie anaolewa na nani? Dije. So bloggers nangoja mfike hapa. Nimeona mmenieka mpaka mnataka nione na kila mtu. Shenene kwa moshenene kwa. Nani ama kuguare uli? Ningi duka yangu after legend wei. Kashuga ka legend ke haha. The lioness. She a lady. Continue. She a lady. Wama 002 water. Kwa nangoja ni madizi yu machunga ni wambia niliolewa na nani. Niliolewa na mtu bwana yake akifariki wanaole yangu wanaraga na kwanga bibi ya nani. Taka iwana, chanke ni ufana. Patane YouTube. Subscribe on my YouTube account. Carolyne demathew. Your girl. Alafu, ikana story mingi nataka kuwapasha mbaka za my love life. With your legends. Kinani fiti na mkuja mwikiro mtu manzeche. Kini venya kume sota leo. Karibuni ya John Jenison Likra.